movie chalet. And they know that everything will be set when they come on for sound check. There's no drama, even if sound check is delayed. And you know, we all, I think, those of us who've done live events over this during this period, it's been very difficult managing and them back and then get them back again in the morning. Now, if we didn't have the relationship and our team hadn't created the relationship over the months, you can imagine how much drama that would have caused, you know. So it's also upon me to have the right team and the right temperament to understand the mind of a creative. And on the other side, mimi naitwa Isaac Abeneko, natokea Dar es Salaam. Kabisa karibu. Yep. Mimi naitwa Isaac Abeneko, natokea Dar es Salaam. Ni mkurugenzi wa tamasha la Marafiki Music Festival. Tumealikwa hapa na Goethe Institute Gig Dynamics katika hii open house concert ambao tumekuwa tukizungumzia mambo tofauti tofauti ya kuhusiana na sanaa na sekta ya sanaa, muziki, shughuli za uandaji wa matamasha, events tofauti tofauti na kadhalika. Kwa hiyo imekuwa ni vyema kuja hapa Nairobi, si kwa mara ya kwanza, lakini imekuwa ni kuja. Na Marafiki Festival tunaandaa tamasha pale Dar es Salaam, tamasha la kuwaleta marafiki kusherekea mziki wa Kiafrika, mziki wenye vionjo vya Kiafrika, kusherekea wasanii wetu, kusherekea utamaduni, kufanya mambo networking hapo, kushirikiana na watu tofauti tofauti, open more opportunities kwa wasanii wa region ya Afrika Mashariki. Hiyo ndio kitu ambacho Marafiki sisi tunawania zaidi, na pia kuangalia namna gani wa Kenya, watu wa Uganda, watu wa Rwanda, wa Sudani, Ethiopia, yani wanaweza kunufaika zaidi na tamasha la Marafiki. Lakini mbali na hivyo, pia Afrika Mashariki sasa kushirikiana na mambo mengi zaidi, mambo ya biashara, mambo ya vitu ambavyo vipo, kuendeleza hiyo kitu na kubadilishana utamaduni. Na Marafiki Music Festival itafanyika mwaka huu Oktoba tarehe 6 mpaka tarehe 10. Wewe unaiangalia, karibu sana. Kama utakuwa karibu, karibu Dar es Salaam, tuko pale, uje usherekee, ujifunze, uwe mtalii kidogo, uone Dar es Salaam ikoje, uenjoy tamasha na ufurahie kwa sana. Asante. I know the pain inside your heart is crazy. You've loved so much, it's pulling nothing left inside. I see your tears pulling down when you're alone, but here's your chance to come alive. Just look in the mirror, smile when you see him. In the mirror, smile when you see.
Abutua. For all of you who don't know me, I'm a percussionist, drummer, speaker, dead fellow, and now a recording artist. Thank you very much. I am very pleased to announce that the piece that I just performed, which is called Hakukole, dropped today on all streaming platforms. And you're welcome to listen, enjoy, leave a comment. And what was my remix? You want to make you my one and only.
Like,